So congrats, big up. So watu wangu venye Maima amesema, na kwanza mkumbuke Nthino Nditei. So before yani shughuli tu usipite kama uje subscribe. Na kuna mavitu zingine kalikali zina flow. Content tunaka. Ya ama ni hadi ghetto boy. Content tunaka hapo. Sasa ni mpige shughuli yenu wazi. Ngoja tuwacheki kitu. Exactly. Najua ni matter of time. Siku moja tukapata wendo kusema sasa. Wazi. Na inawezekana na itawezekana. Exactly. Kabisa. Exactly. Wazi sawa, wafanye nini? Wa subscribe. Sawa kabisa. Subscribe.